kuingia kwenye industry akiwa miaka ngapi ndugu yangu? 11. Nilikuwa na bado anacheza bano. 11. Wewe ulikuwa umezaliwa. Wewe ukiwa 11 years ulikuwa umezaliwa. Unajua Cassypool wewe ukiwa 11 years bado ulikuwa mkubwa. Hizo za ndani hizo. Okay, ladies and gentlemen. Yeah. Boys and girls. Put your hands for Shanaria. Wapi ndo Shanaria? Kanyaga. Hi, Frank. Say it.